Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Naam wapenzi ndugu zangu, tunaendelea na darasa zetu za Sharif Teacher. Naam, tuko katika muendelezo wa shikeri. Nafundisha masomo haya mimi, si kwamba ni mjuzi sana ndugu yangu. Napenda sana mfahamu ndugu zangu, mujitazamie wenyewe majambo yenu. Sio lazima ukajifunza ukautafuta uganga. Hiki ni kioo kama vioo vingine, kama kile kioo ambacho wewe mwanadamu unakaa ndani na kujiangalia, nimependeza sijapendeza. Hii haijakuja kwa sababu ya uganga, hii tahti imekuja kwa sababu ya kila mtu anayetaka kutumia basi atumie. Vipi, mimi nina tatizo gani? Mbona naumwa na tumbo? Mwanangu mbona anaumwa kila siku na maliza madawa tu? Vipi, mbona mke wangu wewe akishika mimba leo kesho natoka? Yaani hiki ni kioo, sio kwamba kioo hiki kimekuja kwa sababu ya waganga. Yoyote anatakiwa akijue ili aweze kujisaidia mwenyewe, ili aweze kujitatulia mwenyewe majambo yake. Ndio maana kikaitwa hiki ni kioo cha kuonyesha majambo yaliyojificha. Majambo yaliyojificha bimaana ukinani hii ukijua vizuri kwa undani, hii ukijua hii tahti kwa undani, hakika yani kila jambo litakuwa dhahiri kwa wewe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamnawezi mtu aweze kukuficha. Amekuja mtu, unamjua huyu ujaji wake ni mzuri, huyu ujaji wake ni mbaya. Huyu mgeni katoka alipotoka, kaja nyumbani kwangu kunitembelea, katoka mkoani ni ndugu yangu, lakini kaja kwa uzuri, kaja kwa ubaya. Hiki kioo kinaonyesha mambo yote. Kinaonyesha kabisa. Lakini wewe utakayejifunza jambo hili, tafadhali mashhudi. Msije mkagombanisha watu. Maana kinaona hiki, kinatazama hiki, kinajua hiki. Mama, baba, wote wako humu, mashangazi, wajomba, jirani, rafiki, paka majina ya watu yako humu. Vipi ndugu yangu, wewe unajifunza kisha unakwenda kuwagombanisha watu? Msifanye hivyo ndugu yangu, nataka mchukue. Naam, tupo katika muendelezo huu Tulitafuta Swidikun. Naam, tukaipata Swidikun. Tukatafuta, baada ya Swidikun tukatafuta dhamira. Naam, tukatafuta dhamira, dhamira tukaipata. Baada ya dhamira tunatafuta mani'u. Dhamira ni ile kitu ambacho mwanadamu amedhamiria. Yani yule aliyekujia, kama nilivyosema, ana dhamira gani? Amekuja kwa muda huu wa mushtari. Dhamira yake ni hii. Ndani ya kioo. Bimaana hiki kioo kina dhamira, kwanza kina swidiku, kina dhamira, alafu kina mani'u. Yani mani'u ni kikwazo cha huyo aliyekujia. Dhamira yake ni hii, kadhamiria kitu fulani, lakini kikwazo chake ni hiki, kinachomkwaza huyo mtu, kinachokukwaza wewe ndugu yangu, kinachokukwaza katika maisha yako, safari za maendeleo, nyota, baraka, riziki, watoto upati, kazi hakuna, kila siku kilala yala, ukiamka toba. Kinachokukwaza wewe katika maisha yako ni nini? Kinachomkwaza mgonjwa wako aliyekujia ni nini? Yani mani'u maana yake ni kikwazo cha huyo aliyekujia. Maana yake ndo maradhi hayo, ndo kikwazo chake hicho alichofanyiwa na wachawi, ima alichofanyiwa na mashetwani, ima alichopewa na Mungu. Maradhi yapo ya aina tatu: kuna maradhi ya kijini, kuna maradhi ya kichawi ambao sisi binadamu tunafanyiana, kisha kuna maradhi ya kumtaka Mwenyezi Mungu mwenyewe amekupa mtihani wake. Lakini pia hiki kioo kinaonyesha hili hii mani'u, hichi kikwazo, hili tatizo ni la Mungu, hili tatizo lina majini, hili tatizo lina wanadamu. Nafundisha kwa mapenzi kabisa. Yaani msiponielewa mtonielewa tena. Na hakuna anayefundisha hivi, na wakwambia ni kweli. Hakuna anayefundisha hivi, lakini mimi natoa kwa kufundisha mpate kujua. Mimi si mjuaji, unapopewa basi utoje pokea kidogo. Biidhnillah, hiki ndo kioo. Kama ni uganga ndo huo, wenye kuona. We uwezi ukamtibu mtu bila kuona. Uwezi, wewe sio mtibabu. Yani amekuja mtu tu from nowhere, ukachukua kitabu kakaa chini na kaanza kumsomea dua. Hapana hiyo. Hata ukienda hospitalini lazima uchukuliwe vipimo, uchukuliwe mkojo, uchukuliwe damu kubwa, uchukuliwe mate, uchukuliwe choo kikubwa, ili ufanywe kadha wa kadha, ionyeshwe tatizo gani linakutesa na kusumbua. Na hiki ndicho kioo cha Satil Khabari. Waacheni wanopinga hivi vitu, lakini hiki ndo kioo cha kumuonyesha mtu kuna udhambi gani, mtu kujitazama jambo lake.
Vipi leo hospitalini wanatuchukulia vipimo, wanatuchukulia kadha wa kadha, wanakwenda kupima, mbona tuseme ushirikina? Lakini leo ukachukua hii takti, ukamwangalizia mtu, tatizo gani linauma? Hakika, hakika, hata kama ana ukimwi hapa, hiki kioo kinaonyesha. Nitakuja kote, wasiseme sijui kwamba hivi vitu havionyeshi sijui. Mambo ya kibiolojia hapa yapo, kibao yamejaa humu, na mambo ya kishirikina yamejaa. Ukitaka kuona ukimwi, ukimwi unajua humu, kama ana tezi dume unajua humu, kama ana kifafa unajua humu, kama ana kadha wa kadha unajua humu, si rijali vizuri unajua humu, ni mchawi si mchawi unajua humu. Lakini wewe una utafsiri kumpa huku, kumfikishia mgonjwa wako, mfikishie katika kheri, usimfikishie katika ugombanishi. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hiki ni kioo. Sasa tunakwenda, tuliitafuta dhamira. Baada ya kuitafuta dhamira ukishaipata, hii dhamira iliyokuja hapa. Eh? Tulitafuta swidikun. Tukatafuta dhamira. Baada ya tulivyotafuta dhamira, tunatafuta maniu. Sasa maniu ndio kikwazo cha mgonjwa wako aliyokujia. Hii dhamira ukipata, ikiwa mahala popote katika kioo chako, unarudi 4 yake nyuma. Hii si 15. Unarudi ya 4 yake nyuma. Yaani kutoka 15 ukirudi 4 nyuma, hii ni ya 14. Ukirudi tena nyuma, hii ni ya 13. Ukirudi nyuma 13 ni 12. Yaani unarudi ya 4 yake nyuma kutoka hiyo dhamira. Hii ndio dhamira ya 4 yake nyuma. Bi maana moja hii dhamira ipo katika 15. Kimfano hata kama ingekaa mji wa kwanza katika mushtari, unarudi nyuma yake, nyuma yake. Ikiwa ni ndio imeshika dhamira, unarudi nyuma yake ya 4 yake, kwa maana hii ni mushtari. Nyuma yake ni nani? Anakuwa ni ile nyota ambayo ina kelhadi, ndio ya pili yake. Ya tatu yake inakuwa nyota ya baradha. Ya 4 yake inakuwa nyota ya mushtari mwalimu. Kwa sasa dhamira maraki imeshaingia katika kamari mjua wa baradha wa utwaridi wa asubuhi katika siku ya Jumatano. Kwa hiyo maniu yake inakuwa nyuma yake ya 4. Kwa hiyo tunahesabu, hatuhesabu ni wote, kwa maana hii ni ya 4, hii ni ya 15. 15 tukirudi nyuma inakuwa 10 ngapi? 14. Tukirudi nyuma inakuwa 13. Tukirudi nyuma inakuwa 10 ngapi? 12. Hapa ndo unaweka mimu kama nilivyoweka. Maana ya mimu, maana yake maniun, yani kikwazo cha huyo aliyekujia. Sasa hiki kina tafsiri yake. Swidiku ina tafsiri yake. Dhamira ina tafsiri yake. Yani utajisikia raha unamwangalizia mtu majambo yake, wewe unajisikia raha kabisa. Yani mambo yanakaa vizuri kabisa. Yani unaona mpaka ndani ya tumbo amesimamiwa na nini? Yani unaona mpaka utumbo wake umekaaje? Hakika nakwambia mwenye kujua hiki kioni hatari. Muogope sana mtu ambaye anejua hiki kio. Yani muogope kwa sababu anaweza akapiga takti kama hii, akakutazama uko wapi, saa ngapi unakwenda chooni, saa ngapi unatoka, na saa ngapi nikurushie jini ili aweze kukufikia. Huyu mtu ni hatari. Hawa wanaitwa makwani, wanakaa wanayapiga haya, wanatazama, bwana nisaidie, mimi nataka kumroga fulani. Eh bwana, tusifikie huko, kwa maana hii ni maniu. Maniu yake ndo hii hapa. Kwa hiyo jawabu, baada ya maniu tunatafuta jawabu. Jawabu yake ni hapa, hii ndo jawabu. Kwa hiyo chukueni kipange hiki hapa, insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuja kuelezea jawabu. Jawabu lina maana gani? Nao jawabu ni jambo muhimu. Hapa tushaimaliza takti zima. Tumetafuta swidikun, tumetafuta dhamira, tumetafuta maniu, kisha tunakuja kutafuta jawabu, hapo takti imeisha. Lakini vile vile kuna swali nililoulizwa katika YouTube hii, kuna swali nililoulizwa kwamba je, kama mushtadi hayupo na wala senkaf hayupo, unaitafuta vipi swidi kwa mtu? Unaitafutaje vipi swidi kwa katika kioo chako? Yani hapa nitakuja kuelekeza jinsi gani ya kuweza kuitafuta swidi, kutafuta mushtari ikiwa haipo ndani ya kioo, na kuitafuta senkaf ikiwa haipo ndani ya kioo. Yani haiwezekani kakosa kuwepo. Yani masenkaf lazima itakuwepo, mushtari itakuwepo, lakini itakuwa imefichwa ndani ya takti nyingine. Yani itakuwa imefichwa ndani ya shikiri nyingine. Ndugu yangu, mama yangu, dada yangu, rafiki yangu, jirani yangu, mashekhe wangu, jifunzisheni haya ili mpate kujisaidia. Alam al-insanu ma lam ya'lam. Wa hadha salam wal afwa wa minkum.